kati yetu hapa tuko na viongozi wengi. Na mimi nataka nichukue nafasi hii niwaulize wasimame. Asante sana. Tuko na Kimani Kuria kutoka kule Molo. Pigeni makofi. Tuko na huyu aliyeongea mzee wetu kutoka Madhira Rigathi Gachagua. Tuko na mama wa kaunti wa kule Nyeri anaitwa Rahab Mokami Mashinani. Tuko na mheshimiwa Gashobe Samuel wa kutoka hapa Subukia. Tuko na seneta wetu wa hapa Laikipia mheshimiwa Kuria Kinywa. Tuko na seneta wa Nandi County anaitwa bwana Chenargei, geni makofi. Tuko na mheshimiwa wa kutoka hapa Bahati pia daktari MCA wa kutoka Kabati. Tuko na Moses Kuria jamaa wewe. Tuko na Kimani Ngojiri wa kutoka Bahati, geni makofi. Tuko na mheshimiwa Aaron Cheriot seneta wa Kericho. Tuko na Onesmus Kipchumba Murkomen ambaye ni seneta wa Elgeyo Marakwet. Zamani alikuwa leader of majority, siku hizi ni majority leader. Tuko na governor wa Nandi anaitwa Steven Sang. Tuko na mheshimiwa Robi Matthias Robi kutoka Kuria kule Isabenia. Tuko na ndugu yetu wa Nakuru East baba yao mheshimiwa Gitaria. Sana sana mheshimiwa. Tuko na Oscar Sudi mbunge wa kule Kateret. Nasikia siku hizi ameombewa, amepunguza maneno. Tuko na Kale Kofitai mbunge wa kutoka Soi. Tuko na Kimani Ishumwa kutoka Kikuyu. Tuko na Abraham Kidura Kindiki seneta wetu wa kutoka Tharaka Nithi. Na speaker deputy speaker emeritus. Tuko na waziri Charles Keter wa kawi ama energy katika taifa letu la Kenya. Na tuko na of course the one and only Susan Kihika ambaye ni seneta wetu wa Nakuru na na yeye ndio majority emeritus. So nafikiri kwa sababu ya nafasi ya saa tuseme mama Alice Kihika, tumefurahi sana kama familia. Asante sana mama yuko pale nyuma. Tumefurahi sana kwa kutupatia huyu mrembo. Tutamchunga, umemfikisha seneta, tutamfikisha hapo mahali pengine. Tunajua ile tabia. Tunaona hiyo. Asanteni sana.